Kinara wa ODM Raila Amolo Odinga siku hii ya leo basi tarehe 10 mwezi Mei mwaka huu wa 2022 saa 4 asubuhi anatarajiwa kuja kufanya press conference ya chama ama vuguvugu la Azimio la Umoja, ambapo atakuwa anahutubia kupitia kwa social media platforms pamoja na media za Azimio. And of course ni jambo ambalo linangojewa zaidi, unafahamu kwamba huenda kazungumzia basi kujitoa kwa chama cha PAA pamoja na MCC ambacho cha kwanza kinaongozwa na Amazon Kingi pamoja na kile cha maendeleo Chapchap ambacho kinaongozwa na gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua. And of course ndo taarifa ambazo wengi wanakuja kungoja kusikiza, unafahamu kwamba pia leo ni siku pia ambayo jopo ambalo lilibuniwa la Azimio la Umoja kuwa hoji wale ambao watakuja kuwa mgombea mwenza wa kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kuelekea katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti. Hivyo basi tunaendelea kufahamisha taarifa zaidi. Hii ni TLG Media Kenya, kituo namba 1 ambacho kinakuletea taarifa pindi tu zinapojiri. Je, ni kipi ambacho unatarajia kutoka kwake kinara wa ODM? Binafsi nitakuwa nakuletea taarifa tu zinapokuwa zikijiri. Kwa hivyo saa 4 kamili siku hii ya leo basi ukaribie kwenye TLG Media Kenya, manake kindo kituo namba 1 ambacho kwa sekunde tu 3 pindi tu kila kitu ambacho kinatukia unakipata hapa kwenye TLG Media. Of course subscribe, usikose kubonyeza kale kakengele ambacho katatokea pale mbele, manake katakuwa kanakuletea notification, unakuwa kwanza kudaka habari zetu. Tafadhali subscribe, this is TLG all the way from Nairobi City.